So watch me transform this into a piece. Hi guys, welcome to Setup Best 25K. So as y'all can see, Zuchu ameenda live katika TikTok yake kisha akaweka hii video ambapo anaonekana na dress hivi ambayo anaichana chana na kuikatakata kutengeneza design hivi. Kisha ameweza kuuliza mafans wake katika TikTok kama kuonyesha yani jinsi anaweza kuwa mkali katika kuwa designer. Na ameonyesha ufundi wake pia, so kuimba tu bali pia stylish. Na mkumbuka yangu ni kukupatia tu information wadau. Tafadhali gonga kengele na subscribe ili upate mwendo kamili pindi tu napochibuka. Asante. Tafadhali usikose kusubscribe. Bye, see you on another one.